Yes, yes, bwana, nikukaribishe wewe kama ni mara kwa kwanza kutembelea channel hii. Hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mwekundu na kusomeka subscribe, kisha itatokea alama kengele. Bonyeza kengele hiyo ili uwe umehakikishia kupata matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea ulimwenguni pote, mechi ikiwa live, red card na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya michezo mbalimbali. Hapa ndipo sehemu ambapo utaweza kujipatia matukio hayo moja kwa moja kupitia CAF Channel TV.